wananchi. I want to support you, magovernors wote, tuko nyuma yako, kwa sababu we know that the next 4 years, Kenya will be transformed. Na sisi kama Mrembe Nation, I want to assure you, tutakuunga mkono, because you have demonstrated your development agenda katika inji yote, umekuja Kakamega almost 5 times, na pia nendelea kukaribisha, because Kakamega is very special to you. Kwa hayo machache, Mungu wabariki sana, asanteni, kongoi. Asante sana Governor Barasa, umesema ukweli, rais haoni mambo ya vyama. Yo governor kwa ODM, awoga kwa nation, kwa maurabu wakinyegu. Your Excellency, kwa sababu muda unaenda, nataka ni kushukuru sana, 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 kwa kuchakulua kwa president kutoka hapa, nyumbani hapa kama good. Hii ni maajabu na ni miujiza. Najiunga na wale wengine wote, nisema asanteni sana watu ya Kamagut. Piga hapka, chigiosi kwei president, negisoma nyuto yu. Nagagero nasari na nyi, kagero tarase nyi, kile gibunu yu, ngwani uwakwe gingemoni. Kimeje gele kuhungoi piga hapka Kamagut, kuhungoi man. Nilipoona nasari ya president, nikakumbuka yangu sasa iko wapi dunia hii. Kwa sababu ilikuwa ni chini ya miti. Kutoka Chimoroji mpaka kwa Usimbe yetu ilikuwa mbali sana. So tukaenda mahali naitwa Mobet Squeezy. So lazima nitafute nirudi kutafuta hiyo miti mahali iko. Alafu niongee na Safaricom Foundation. Tuone vile tutawinua. Pili, nataka nishukuru sana Safaricom Foundation. Your Excellency, kando na hii initiative ya leo ambaye ni ya fahari, Safaricom Foundation tumekuwa na urafiki nao, wanatujengea hostel kule Ngeny High School, shule ambayo ulianzisha ukiwa mjumbe, na ni hostel inachukua watoto 150. Tunashukuru sana Safaricom Foundation, na kushukuru kijana wetu wa hapa anaitwa Kipkemboi Lagat ambaye anafanya na Safaricom, is it M-Pesa Foundation. Mnajua huyo mtu? Ndamajija wako gero lingo leso kwa lego leso kwa maguno. Magumo wa emisi nga kakala lintang sale. Ngoto vigena iguno atakuongo iki blagat. Ami nara blagat. Awogongo emisi nga muu. Ya gero wagi. Aga wakule. Aki aga tukul naga wakase. Iwa hatka ajito. Kimbaje gele, thank you very much. Pia, Your Excellency, kama county government ya wasingishu, tulisema tutahusika na hii M-Pesa Foundation pia.